tunataka kuuliza nani ambaye ametumana. Kama sijafanya makosa unanikutia kwa nini? Nafikiri kuna mtu alishika madam. Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Hakuna madam. Nani alitumana nikujue? That is the first question we want people to answer. Tutajua. Mwenye alitumana nikujue ni nani? Wahera. Mwenye alitumana nikujue ni nani? Na nimefanya makosa gani? Hii ni project ya serikali. Tulikuja na department ya livestock hapa. Tukaendelea na mradi wetu. Askari wakakuja. Nikawauliza shida ni nini? Wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakujakuwa na makelele. Hakujakuwa na shida yoyote. Na mpaka sasa wamekataa kugurumisha gari. Mimi nawaomba mwenye aliwatuma atuambie nani aliwatuma. Ndio tujue nani ambaye ametumana na ni makosa gani imefanyika hapa. Maana ukiangalia raia wote wako peaceful. Kila mtu wako na amani yake. Hata hatukuwa wengi hivi. Tulikuwa watu kama 10 peke yake. Hao watu wamekuja kwa sababu wameona gari ya polisi imefika. Ndio wakaingia hapa. We want them to make it very silent na tufanye kazi yetu polepole, lakini askari wamekuja kufuruga. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya. Na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Kuna wale wanasema ya kwamba pengine ni mheshimiwa Kirema ametumana, wengine wanasema sijui nani ametumana, hatujui. Lakini kwa sababu maaskari wako hapa na media wako hapa, nataka muulize hao wakubwa wa polisi, nani ambaye amewatuma? Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya? Huu ni mradi wa serikali. Kwa hivyo kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani na walikuja kwa sababu gani. Na walitangulia wakajificha pale. Si wakati tumekuja tumekuta hiyo gari imejificha, lakini hatukujua ya kwamba inatusubiri. Kuingia kupeana ng'ombe ndio tukaona wamekuja haraka haraka, wakaniambia nitoke kwa mkutano ambayo ni tukiwa kwa maombi. Tulikuwa tumeanza kuomba. Wakakuja wakakatishia maombi, wakasema niingie kwa hii gari. Bwana mistake na ndetete ngie madondo ishe. Ai! Gai makosa ma. Mama kare ma. Mama itabwaga. Aonge. Uya kini kanya. Madam Governor, it was just a mistaken identity. Tunaomba
tunaomba utulie radhi. Hizi kamera zilikuwa live. Baadaye ulisema ulisema nikakuruhusu watu watoke. Lakini sasa nikakupata umeingia kwa gari. Lakini kunipata nimeingia kwa gari. Wewe ndio uliniweka hapa kwa gari. Mimi kwa sababu ulisema. Tangu lini mama ingia kwa gari?